Okay, guys, welcome to Divoice Media again. Leo tumehostia msanii mkubwa sana Busia, msanii Konki. Msanii mwenye ambaye anafanya vizuri Busia mzima na hata Kenya mzima. Anaweza waambia jina mwenyewe. Kwa majina naitwa Yoboy King. AKA Yatima wa Mapenzi. King Vanadi. Ni mengi. Yaani uko na majina mingi, Yoboy King, King wa Mapenzi. Hizo zote ni zako, unatumia zote, like zote media yote ni hizo. Kwa social media ukitaka kunipata utanipata kama Yoboy King. Zingine ni AKA tu. AKA. So your real name? Shadrack Kibe. Shadrack Kibe. Oh, sawa. So Shadrack Kibe, Yoboy King, your home ground, umegrow wapi? Mtu akitaka kupata na kupata na wapi? Sasa ile kimtaa uko wapi? Shule umesoma wapi? From primary to high school hadi college? Okay, mimi si msomi sana. Nimesoma nikafika kidato cha 4. Kidato cha 4. Kufika hapo hivyo nadhani fikra zangu zilikuwa zipo na pia kutaka kufanikisha matumaini ya wazazi. Unaelewa? Mimi ni mzaliwa wa Busia, maeneo ya Budalangi. Nyumbani nadhani ndo kule chini kabisa, wengi wanasema mwisho wa dunia. Natoka Bunyala South. Bunyala huko ngambo? Yes. Yo, sawa. So ulianza lini kuimba? Ukarealize uko na hii kipaji ya kuimba? Ulianza when? Muziki nadhani ni kitu ambacho nimekuwa nacho, yaani kimekuwa ndani yangu tangia. Nimeimba tangia niko mdogo sana. Na nafasi yote ambayo ingetokea kipindi kile nipo shuleni ya kuimba katika umri wa chini sana, nilikuwa naipambania na naing'ang'ania sana. So nimeimba tangia niko mdogo na tangia nipo shuleni pia. Miaka ile ya chekechea. Okay. So msanii gani amekuinspire kuimba, like msanii? Harmonize. Okay, Harmonize umesikia mahali upo, wewe ndo role model wa Yoboy King, wewe ndo umefanya ameimba, wewe ndo unafanya naimba venye anaimba hivi saa hii. Wewe ndo umefanya amekuwa msanii mkubwa hapa Busia, amejulikana hadi Kenya mzima. Ni wewe Harmonize. Bali huko, hebu mfollow Yoboy King, uone venye yeye umekuwa role model wake. So Yoboy King, wewe ni hizi nyimbo zako zinakujanga tu ama ni wewe unaandika ama like? Kama vile nilivyokuambia tu kuwa mambo na muziki ipo ndani yangu. Kwa hivyo muziki wangu ni kitu ambacho kinatokea muda wowote, yani muda wowote kipo kwenye akili yangu. Na ndio maana sijulikani nilipo, eti sana naimba muziki wa bongo. Lakini utanikuta nimeimba muziki ambayo ni ya asili nyingine tofauti sana na bongo. Unaelewa? Kwa hivyo ni kitu ambacho kiko ndani yangu. Sipo limited. Anasema versatile. Ama sema vipi? Mtu ambaye anaweza kuimba muziki wote aina yote ile. So unaimba muziki wote ule, na uwezo huu wa kuimba muziki wote. Sasa unaandika, bado unaandika nyimbo, bado wewe ndio unaimba hizo, bado unaandika, unajiandikia mwenyewe hizo nyimbo? Okay, the funniest thing with me, waga si na muda wa kukaa chini tunaandika muziki. Mimi nikishapata idea kuhusu nataka kuimba kitu fulani, nataka kuimba kuhusu jina lolote tu, yaani mradi nishajua nataka kuimba kuhusu hii situation, ni ya kuachwa, ni ya kupendwa, mimi naimba. Unaimba. So sina muda wa kukaa chini naandika muziki mimi. Sasa wewe zako zinakuja tu through inspiration tu. Okay. So Yoboy, kuna hizi songs zako 3 naona zinafanya poa mtandaoni. Kuna hii songs inajiita Jojo. Kuna hii songs hii umeimbia huyu Osia. Kuna hii umeimbia Wanjala. Naona hizi songs zinafanya vizuri sana. Hebu unaweza tuambia behind hiyo kufanya vizuri za hizi nyimbo zote? Okay, unajua mimi ni mtu ambaye tofauti na kufanya muziki.
naheshimu sana support ya mashabiki wangu. Unaelewa? Kwa hivyo ninapokaa chini nafikiria muziki mzuri tu. Na nafikiria kufanya muziki na ambao utawaridhisha wale ambao wananisupport mimi. Wazidi kunisupport na wazidi kunifuatilia kwa sababu wana imani kwamba mimi nawapa muziki na ambao unawafaa. Unaelewa? Kwa hivyo nadhani muziki wa George tukianzia pale ni muziki na ambao nimeona kwamba haya mambo na mahusiano yapo, mapenzi yapo. So ikitokea kuna situation kama ile mtu amependa, unakuwa unahitaji kumuonesha huyo mpenzi wako kwa namna moja ama nyingine. So sisi kama wasanii tunawaambia kwenye lugha ya muziki ya kuimba. Naelewa? So mimi nimetokea pale nikafikiria kuhusu kufanya hicho kitu. Nashukuru kimekubali, nashukuru mashabiki ambao pia wamesupport hiyo muziki kabisa. Tukifika kwa ngoma ya Osia Era, ni idea ambayo mdogo wangu ndo alikuja nayo. Mdogo wako mgani? Anaitwa Praise Teaser. Praise Teaser. Pia ni msanii ndio? Pia ni msanii, naimba naye muda mwingi sana, nimecollab naye hata George, nimecollab naye Beat Era. So hiyo ngoma ya Osia Era aliniambia bro, inahitaji hata kipindi tupo studio, hiyo ngoma ilikuwa iitwe Osia New Era yo. So akawa nimbishe sana kabisa. Akawa anabishana ananiambia mdogo wangu hapo unafeli. Endapo utapeana hiyo ngoma hiyo chorus ama hiyo jina itakuwa haifaulu kwa sababu unahitaji kitu ambacho kina stick kwa watu haraka, wakisikiza enda nacho mapema. So pia ikawa mimi nimezingatia na nashukuru sana, idea yake imefanya ngoma ikawa kubwa, imecheza sehemu nyingi sana kabisa. Tukifika kwa Beat Era bado idea mimi nimekuja nayo. Nimefikiria nikasema, kwa sababu yeye mwenyewe tulimuuliza akawa anasema kama muziki ambao nauhitaji ni muziki wa Kiluya. So yeye unajua mdogo wangu anakubali sana tukifanya muziki wa Kiswahili, unaelewa? Akawa anabishana sana ananiambia muziki wa Kiluya acha tumpatie jamaa muziki wa Kiswahili kwa sababu yeye ana demand sana, anahitaji wa Kiluya, lakini bado tunaweza tukampa Kiswahili akawa amekubali. Mimi nikamwambia kulingana na yeye na kulingana na wale ambao wamemsurround, hizo ndo ideas ambazo wanazihitaji wao. Acha tufanye nao, bado naamini hatuwezi tukafeli. So mimi nikatokea nikatafuta idea hiyo hangla nini mpaka washikaji hata mwenyewe anashtuka muda mwingi. So ndo kama hivyo idea ikakuja, sisi tukaingia studio tu hivyo tukawa tumefikiria vitu ambavyo vipo tu. Hatukuandika ngoma. Nadhani tulifikiria kama leo kesho tukaingia studio, tumeingia studio bila chochote, tuliandika. Mkapiga tu freestyle ikaendanga tu hivyo. Tukawa tumepiga freestyle ya chorus, producer naye ni mkali akubali akatengeneza hiyo beat. Tukawa tumeka maneno hivyo tukatoka studio tukangojea ngoma, baada siku 3 tukatoa. Hiyo ngoma imetesa sana mtandaoni, mbaya sana. So nashukuru sana kabisa. Sasa unaweza tu tupea beat tu uimbe tu kidogo tu Jojo na utupigie na hii ya Wanjala kidogo tu. Taarifa zenu za kusema nipo single zimeshaisha. Taarifa zenu za kusema siwezi pendwa zimeshaisha. Oh baby taarifa zenu za kuniona mimi mwenyewe zimeshaisha. Mama, and in case I'm falling, you my number one fan. Ndio ngoma Jojo sasa. Wallahi hiyo unaimba bro, unaimba. Sauti nayo uko nayo. Unafaa uimbe na Harmonize kweli. Shukrani. Sasa hiyo ni Jojo, hiyo nyumba ameimba ni Jojo. Unaona venye ni kali, anapiga vitu kali, msanii mambo mbaya, msanii ana trend mbaya sana hapa Kenya, msanii anapiga Busia. Sasa hata Busia sasa ndio hiyo Jojo ni trending number 1 hapa Busia. Hakuna song nyingine inafika, ni ya hiyo Boy King. So kuna hapa ingine amepigia mtu wa Budalangi, hiyo ya anaweza waimbia hiyo ya amepigia Wanjala, pia song nyingine kali kabisa. Rino Lukendo Vanyala. No Lukendo.